Environment Cabinet Secretary Kerioko Tobiko has ordered for the removal of cypress and eucalyptus trees from water catchment areas. Speaking during the celebrations of the World Wetlands Day in Nakuru County, the CS pointed out that such trees absorb a lot of water, hence leading to acute water shortages. He directed that once the removal is done, the money recovered through the sale should be used to plant more trees along the riparian areas within the Mau Forest Complex. Acting NEMA Director General Mamo B. Mamo said that they have rehabilitated a number of wetland areas in a bid to ensure that they do not disrupt the ecosystem. Sasa mnawezaje kuambia watu watoe na nyinyi serikali mumepanda hapo kwa chemichemi katikati? The government must lead by example. So mwanze sasa tuanze kungoa kumap, okay? Na kungoa hizo miti, eucalyptus, na kuhakikisha kwamba imekuwa properly valued. Hatutaki si ukora ya kupiga hesabu hapa na nini. Properly valued, najulikane ni bei gani na itauzwa namna gani, ile pesa itapatikana kutoka hapo itumiwe kufanya nini? Kupanda miti. Mujaze hiyo silhouette hapa, mujaze bamboo na mujaze indigenous trees. Hakuna tena kuanzia leo na kwenda mbele upandaji wa exotic hapa. And that is an order. So a request. Kwa miaka mingi sana hii misitu tulikuwa tunakaa ndani. Lakini sijui tena tulikosea wapi tukakuwa more than wild animals destroying the forest that should have fed us. Na kwa sababu environment ni kama karma, it still comes back to you. No wonder this time around hatujui kunaweza nyesha lini. In this about tulikuwa na extended mafuriko because we did not take care of our environment.